Mve mwana msese mwendo anumbwa kwende ya kutamani na itu ndini wadhome Likana kana tuasia kana vaa ni vodhome ila ni cheni tv vala tuwete Atongo ikivadhu kanga ni kuma isio ni siki vadhu kanga ni tuinene uluwa mundu makoneti isio siki vadhu kanga ni onamuna muna uteti lilikana kana umundini wakana Vala tuithi hatu ikuni kila uluwa mundu makoneti uteti na hindi tuithi watu inene nisi uluwa mundu makoneti Utala ni ulova niwe kutraiwe mweini wana nana ulati ya levi nda ya mithena mivudhu Nikana hindi tuvadha anuke na tuivalika kiyo ni cha mundi nina atongoi Hindi ya kani kubawake si mwamoni kana matutawie masito kwa bisi wangalikoni tafadhali Na kwa neta wa Joseph Muchinda Ninda upande ni wa Kibwezi West Karibu sana mbini wa studio sito siya cheni TV Asanti Kalikuwa ninu ingini kwa chendu mweni mwa Neta wa Isaac Wambua President wa KCA University Na President wa Private University Sion de Kenya Numeto wa Kibwezi West Bara Karibu sana. Haini ni kwa tia mumbuwe Joseph Sila. Veka vinda wakiti ya kibila cha president deni wakimaniso kinene cha MKU. Ya, tuwabisi iwa. Tuwabisi kwa kumumbuwe za kuwambuwa. Vati ya lamedena mivudhu ni kanatu kila niliena. Tuhilika dini wa mungu mako neti ya utala nolova niwe kutuwe wa mwini wa nana. Nichoni chao kithi toki uka dini wa akili ya kuila ya utala no uva niwe kutuwe wa mwini usu. Utala no. Ulao uongoze tu ni national government ni agenda nziyo kindu chambe ni kuitha government ni kuitha ye buku plan for the entire country after census. But to be against kila kiendele na kuipa through some parts of this country. With their youth and my youth, ala nimejumeti kuika census. Kuitha census si kuenda any experience. Pae kuenda any typical experience ya tini wa ilo di for 10 years to be somewhere else nikenda uike census. Census nikana ni muthi training ya even 1 week mweke training nikenda mweke census. Anduma yudhi alama apply nime kubatwa uwe ya uka nengwa alimu na manases. Kwa u ne good initiative kindu chambe to the county and to the national government. But no thukumono kubati anduma yudhi uwe ya Natuinenga mundu wina pesi lifta mwalimu kana nurse. Na aduma youth nimejumiti. Onangu ni mwosi ya academic leave. Niongoze the students, comrades. Na comrades ni CNTA leave. Sina academic leave ni kendama imakeke census. At the same time, anduwana majikile kubatwa kuika uyo. Na winengwa mwalimu na manases. Yuki uniki ndukimutu ya genest. Na detuke that we can address. Ithe ta atuangu imakibwezi west next week. Nitunaki interview na toa watu tele messages senior sakuka yuko tunengete the concerned authorities gina wa katam midnight my mom to me messages nitu ku resubmit our papers to the DCC deputy county commission na do that tutenda tutalea chageli tuisa kuiti kila mundu ute loko atale akenye Tutono kumye ba. Kena ni mwa Kibwezi West, e kani tali anduma Kibwezi West. Kani kwa mwa Kibwezi West, nitu hawa ki 3 county, karaleana. Kiuni kinu kimutu ta isaiti kila. Nukweza yu, tela kuna inarishafu ya alimu, wedi ya mwa alimu ni wawumiwe bandu ta ki 3 ae makuweni. Na ae makuweni ni wapply census. Na ane nguwa uwe na ae makuweni county. Kwa u locals, meke uwe. Kiuni kinu kimutu kwantifokate. Na tutei sabu iti kila anduma youth manda, mende meanda, underestimated. Tuseo kwa kumundu Joseph Silva. Ndeni watala ni youth wa niwe kutaiwe bindani, huwa tonu inawe tabaumbe eni. Nuona amu ikamane nge tumana wambe, kwa tondu haingimedi tumayende kelia. According to information ila, tuinayo. Na according to ndu tukua na mando maende, nitu kwenda mwika wisendia, nitu umila. Ando ni maso omete, mwika nuso omete. Uwevaa yanza, mwondwe na digili ndia na wea. Na chance si mwesi umilata hii, mwondwe ni tuunga mwea mwono kwa serikali. Mwondwe wa kuwete chances ta isi ya employment. Ilo kuona youth mailika kunyua nda wa sio levia, mwondwe kia saithi ya kwee mwesi kwee na unge mwingi. Ni kwee dhe wa nitu somete. Na tuwa amina kisomu. Mwondwe kuingwa wea na mwondwe kalata unyatena wea. Mwondwe sio kabaya mwesi. Na tuwe uwa mwondwe na tuukona youth ni maaplite wea. Na wezi ba uwewa nduna nduna oswa. Na wezi ya mundu wewa uwa andike tuwewe na mosala museo selikali ini. Anangetu weosua census.
you idiota youth to win the twenty deca. Not when a twin a twin a what an embing and to nice a moa corner, Namua Miaka yokate, it took under with the Anatonga idiota youth, you say the Anatonga memo. Twin a Siamasia youth, say poems. He loved twice a canna. 2 years a critical among we were any. A total. Idiota youth to name Romanos. You can always say the idea to you, Kelly. Na paende yunu kweza hithi ya wanaitu nukwa na maondo maingi kuwa yamu si ungei kukose ya siye shima na hundu nukwa ya ndo wanengembesa na kundi na kende na sio kana ilawe na sio nukangi ya mabata na hangi makumote ya inyeta itaimusi kuhuni tukuwe wamu na ilatu kuwa na tuteo nengwa that first priority Okay. Tuwa wana silikali tayeje mbani itikutuwa isi osa kwa niu ila tuwana silikia mudhemba tawisi viki ya kukiti kwa kethi ya umikama hito nima viki ya kunyima na mfasi na nafasi suyo osa ya newa mungungkiwi yani. Yu tenola wepo ni the chain of communication. Nukwe sakwethi ya paa ya yulu, mwone mesewe ya kwa ya andi na utuwa igondo wa hile. Lakini ala meba ya andi na mo, maende ulusani. Yu isa hithi ya yu, that mungusani siyozu, yo selikali upande ni uwa kuhuyo, ulu mwono umenda matea wea, what is happening? Kuhuya mashinani, kuhu upe na dhena mwono, nene mwono. Okay, unuweza kwa mbua. Mavinda kwa mavinda natuwe dhieto tuonamu, ika maitu maiviki ya kutuwa isi ya miateni wa maende kithini, kana maiviki ya kunewa mianya ndeni wa maselikali maitu ma county. Kunyimwa kwa nafasi kwa amu, ika maitu ndeni wa isi ya sojeva niwe kutuwa iwa mwini wa mnanano kwa sekana niyo dhodhewe kisiasa. No, that's a tea political. Yeah. Kindu chambe. Yeah. Lakini corruption itself, the kwanu alama nengetu uya, alama panelist, alama they are given that mandate here, kuvet, uone we ebu, unaunde ebu. Tondu, I can remember, last interview, ile nedi we Kibwezi West, ina evandubeta wangu kuni primary school, over 1,000 students. Yeah. I can't meet students. Yeah. Na mana up for the event. Over 1,000. Yeah. Uh-huh. As only students, university students. Uh-huh. Na mana kuweke papers yo. Ula wena diploma, wena degree, wena all the papers. Ingasi ya form four madina zio. Na wiko mana na alimu na manasi na mama endelea na kuapply. Na masivu saba nzi wangi. Uh-huh. Yeah. Mundo na yado kumwa visiwa DC. Na yuko bado kuapply wewa census. Yeah. With waandiki tota mundo wa IT. Obisi ni wan DC na wende tota kuapply census. Wendo tuika content supervisor. Sini singida tutekwete kia. Na binda ni theba lebi kete, youth, probably, ndine na kwa niyamba ya youth ya Kibwezi West, kana youth ya makuweni, ni kana idhibwezi ndi mtu ta entertain. Kindu ta, weze kwezi ya you, anduma village, ila ya kwa, ni mekuka, utarula ni mwadimu, kana ni nasi, ayo sinduweza kwezi. Netu utabia serikali ya Kibwana, netu utabia national government, kana usundwe hithi wapi. Na hithi anduma youth niwe simetha amesikita anduma promotion. Hithi wa ingoba anduwe sakuwete promotion. To that very intellectual, to the submit madanguma itu, na pato ondeka, nonduthi ginaona Supreme Court. Netu, we will use the law. Nikuitha, tuyasomunu, tuina maloya students, tuina business people students. We have all the capacity. Yeah. Yeah. No one can take a case or say, I'm a tunda lab, I have a key, or change you give me key, or can see related. Cannot run with the one you get here. Any child or say, I'm a tunda at the end of the day. Nikwitha, census is compulsory. Now, to taste all the water. Ko, ukela is regarded the trigger. We will use our own means to week. Okay. You, our own means, according to the Kenyan language, our own means, Nikwitha, no, to the Ogotin. Toka police and our grievances go. To wana sita iweka, netu kwezumia tutale andu ata charity. Patena nini? Netu kwezumia tutale manandu. Okay. Tukitwa wanga yu, netu kwezumia ta charity work. Nundo, nikendu kudhugumu nota, nina degree na nikisioni, na batiyero mundungi. Izu nila tumeta insult. Yeah. Yeah, unota uko mbumi ya kukuitu masikuitu. Okay. Yeah. Tusi wa kwa kumundui Joseph Sila. Bwana isa kwa mwede wa mina kune na niseulua mundu mako neti amu ikambe wangili muma vikie kuyumi lianika na mavikie kukonwe ndini wa utali uova niwe kutuwe uwe mwini uwa nana. Tandhi wana tuwelekele bwana necha uke kukakili ni kwa kuilo kona amu ikatana somu na maina mawe. Kendo kila ndo na kwa asia ni kana ila tu kwa asia kwenze na job creation. Ya. Ta serikali ya Mr. President Uhuru
katika elaita wa nini yake ya siasa no waiche kana no pe kwenda bena job creation na ndo alama one ngwa first priority ni amwika na amwika ni masomete na ni tuigwa womo no ila tuokuwa na such instances ila siya ilo prove kana ni guo kana ni meko enda amwika mende meyulu tuigwa enda ndo amwe alama andike tuta public servants mundo ayuka wu eche wema kwa wangili mba kwa wangili tati kana uyeza hithi yao nakuwe na ghost workers kuruni kitu kimwe pesio mana ando kumimanze ne alao kwethi akana mondo ethuko mo bisi no DC na mothe no suwa ko thuko mo we no ndo ni ghost worker na ni last my boy na ina connection we say they were on and they kuno we suwa dio tala we and the office ne and they say we awake lakini mwana wake isito yake ibo which means by sapongelo mondo ngi no ndo be maximum na mbela ya ndo ala mele chokoso we saposo idio the kio no toko elo lakini the first priority ni dia tuelo nengo as youths ikanoise area netuokela na pia netoa changia kwa katika ku develop economy yetu ya digital. Yes, Mundu Joseph Isaac kuambua sorry no no talio ubikia kutoiwe kwanza ya with yanike doka mkia kutoiwe kwa ilumbia mbeneli otondo silikali yetu yasi outongoi onini utaliwo no kwethe wa kwanza ya usio kwethe ya kedha andu metalana kwa mithena ili alafu andu mose ropa village village ti kinu kinini mune ndua ya ndua kwa ndua imwe dhina enumerator ona ili na meo dhiku report kwa content supervisor within 2 days nime kwa manya ndua yo no nasi kanapa unu no mekwitha matona kukata the best data itoneka but yu kundukungi maybe serikali no kwitha bangito mebangu wengi kwa countries kwa counties ila si sparsely populated you get the end one not anini lakini andu na ini maybe kuna monge ndo medenele kana yatatu ukwenda naona ndo kwenda the basic facts ndo weke sabi ya Kenyans huyu to expect Kenyans to the three like 48 million ko eka with the not about the best the can the exact data ya Kenya na ni kuida ya tetesia indi for planning ya with the NTC big four yuju kwa anduma Kenya meano with the NTC yuju to end up to develop this county NTC anduma kuku meano ma youth meano ya na no kio tetesia kumina magosti waka ya otondo wewe Joseph acha ya to kumimanze ya na ndi mzesi mwendo likana kana na twende unene ni solomo anduma connect utala ni love ni kutoyo kimwini wana na na kila mganda ni wakana tuthi atu inene silo mungu makonete uteti tuse kwa kumundwe Joseph Wasila kwa ilungi ya mithena ili nukua na data ila yanie kana ila ya uwejivikia kwa tika nangu wasia kana katika komiti ile na vanga niwewa census ni mana ina a good reason ya kweki ya mithena siye nda hili lakini nundu wa kwithi ya kupiti ya sinduita tothi, yaani sinduita epokika na obonge lo mithena nundu nye niti kuona ye logical niti kuona mithena ili tothi so they will have to have to unenda ni mithena omwe kana 2 days for them to when men them in a humble time ya kuondesi ya nini usu utala talosu okay eza kwa mboto na hata kuwe tata tutena mbo kila niliandini wa uneni ungi kila ndo na kwa asia nika na ndo na upuli ya national government na county government nikaenda with at least not to promote youth thenu tuito na kwa asia netu kuenda youth agenda that they implemented in this country na tutio supportie youth kwa kila ndo na upuli to our leaders na to the chiefs, assistant chiefs ya tumia mandwa ni maili ite kukonsida a youth makonduct census nikuitha netu kuona kundu kwingi a youth majikile wana kuthi to the streets tunao ni Elimuru na Naivasha andu my block barabara nikaenda manengo we ile tu ikwenda roti mwabande nyuzu nikuitha you trabanga kubinga balabala netu ACM hiyo mingi the edit ku transfer wa or within that small period tarwa binga balabala netu ananga mondu mengi na biashara sianga tu ikwenda roti kwa mkondozo but kila tu demand na tu kwa setu tiku ndo request ni kana
ubu ya unengwa yudhi nuko ya kriya somu. Ndwe sombi ya kanaka atika 1,000 comrades from Kibwezi West. Wako sa onenda no fort. Mena all the requirement. Kwa ubu ila tukuwa sa limu nye ona nengo ukuli ya sei onalama tuisi ili. Kipende ni kecho omu. Yeah. Maiketi kilota lomia tu. Mm-hmm. Matalo nisiana ila siwasi ma university. University to depend kwa help loan. Na mwala mendini wa labda colleges. Juu alama ya colleges na universities. Yeah. Mea alimu, paingwa they not to conduct election. As soon as some of us. But usually ilamu likile ubatia, mundu wasi academic leave. Adi yake ke census. Na ke ejele hapo ata 23,000 ni kenda haka ife degree ya minuki. It is too bad, ilamu mpati yao. Yeah. Okay. Kwa kila tu demand. Na hizi ni usikrisi unena na asi ima itu nesa. Ila tu ubatia wa uwe ya tunena na asi inesa. Tuma elezi kutumi. Kila kisi yotu ayelebo conducti. Nini? Na tuya asi andi tuwa ele quick. Na yu pena statement yunge nesi ya kwa asi ya yu. The voice of the people is the voice of God. You care that? Ama yu di nema isi ya meenda kuika census. Usini uwe ito anga. Andi tuwa ele kwa ati ya yu. Nena kwati inspiration kuma wanda wa ile yakwa ni waeta siya kibila cha kila cha yata wacha wa cancer kila ni yo current MC kwa hini na hithi tuwe na ndegwa muno ni siyasa nena adhutiwe na pavi kapa ando na iso mwea kwa ni mwini nena ambo wika muna pandopo mana siyasa sinda asili yata lakini na hindi yu nene interest na namwe kibela ke yu ni nyango keja next iwe kwache mondo angi na windi ya uyo nengo neneba nengo soma nengo sobikia uba kwache kibela na yu mwe nomwe we mwaka wa last year na nokie na mwe ya mwe ni mwaka tatu na mwe nengo enda kuonga makibela na ngoli ya enda kwache kibela tena na mwe enda kwache kibela cha president cha MKU ngoli ya na we serious. Na mwe ni very serious. Ani mwe nda support ya. Mwendo ili nda kame ya kuna mwe wana utumie tenji cha kibela. Ambia ni sawa. Sila mwe cha kibela will support you. Na nye mwe ni ngoo niwe saithi ya nenala mema kwendo sub students. Ama kwendo sub mwe ni ndi. Ebi nda wikapa kuna nkagi ato vichako. Na kwa nonga ma. Ane kini yata mwondome. Ana adio kwa andoa mwe prominent wa Kamba leaders. Ta Mr. Mutula, Senator Mutula Junior. Ano wa ni encourage yemo no. Ano wa ni support yemo. Na ke ibindani uwe zaidi ya na hawa kuwa ya sukulu na umegwe uwe mukamba unje. Nundo kuma MKU ya formio, paya inda na president mukamba. That was the first mukamba kuiche kibela uwe, kibela cha president. Na kambeni zia enziwa, natuwa kuna mono. Lakini niwe hithi uwe nondo sani. Mundo kunenge ndo sine ngali ngalingi. Kwa kweta wa Kiambu ni sendro. Kwa kwenda na mondo mengi muno. Kura tisi Italian. Kwa kweta na sio nisi elenda siya bichi kapita. Kwa zaidi ya ni wangu wale lando angi. Lakini ndi kwa kwa chivi ndanga ini ya sio. Na tuinosa kuwa ni next year. And I will be in the ballot. Mundo demesi maumisi ya no potential leader. Okay. Ni chao ni mawoni ya vena wee kundi ni otongu ilai bobo? Wee kukacheka wasia kacheka alama atongu wisi ya. Ni baithi wena kendo kila tutadeto wa mina ndeno yitu ya kenyo. Kita wa tribalism. Ukabila? Ukabila. Kiuni chao chae kitina kenine mono. Kila cha atumie maondo mataende yuondo maelita as far the constitution. Ya Mukusa, that is Mount Kenya University Student Association. Kuhuni maapikia na kubend laws na maapikia na kuviolate regulations ila siya ilete na kila mundo ni uoni mbika kwa hii na maandama manene muno ya haa students malete
nondo ni maeneo yana maona kile juu ni kedo kuchangia. Yeah. Eh, lakini nondo wako reduce chaos na ku avoid unnecessary strikes. Yeah. Toka na solution. Eh, naende tu asia there is always next time. Yes. Eh. Kwa hui laingi mbado yu kibilani? Ni kibilani. Na hui am the Comrades President. Comrades Power. Yes. Okay. Aiza kwa mbua, hui dito otongo hini ta President wa KCA University. Na wabi yesu ingine? Private University. Chairperson wa Kenya Private University. Okay. Kubiki yu itina waso otongo. Hata tona kwa seniwe kite. KCA University lina branch itano. Nanyi ni President wa the all the branches. Yeah. Na ni based main campus Badika Road. Yeah. Na keka no waso sometime muko ka KCA University no ka isi ya manifesto ila na inayo na kila ni ikite. Mm-hmm. No kindu very evident like ndilika kibila nicha president nikana paina issue ya computers in the university where they are. We have so many computer labs. Yeah. But sina machine dasi uko kama like computer lab we move there not a machine 20 na machine dasi we need a 70 na labs we there not a 5 kana we thunder the whole campus na na replace ya machine hizo sio onze na now we more than 200 computers yeah tia ina sana we pesa yako mwe wa tetia champion ya ginatwa one new computers okay more than 200 Comrades, you know, madhi makeka assignments freely of charge. Uh-huh. Alame kwendo bet sport pesa wanakauni lungi liku Kenya. Uh-huh. Deme ubet maka isi ya games ni ya saa. Anything to do with even the social media, wendo lika WhatsApp, wendai wendo lika kilongo, wendo kwendai kangina YouTube. You can do through the internet, KCA University. Uh-huh. Free Wi-Fi, free machine. Uh-huh. Kiuni kendo kimoto ekie. Yeah. Nini no kinambi isa program hiru wa Comrade for Comrade. Comrade for Comrade ni la to source some funds both internally and externally. Uh-huh. With the nipa stele sisi ana ila simulate from ambu backgrounds. Uh-huh. Like kuma kwa cha umundi latin lobby sine nisainite bursaries sia students ila meokwara by Monday. Uh-huh. Students ningu nenga ne bursaries by Monday this coming Monday more than 1 million cash need to distribute to the students. Uh-huh. Of which students nima applied last week. Ma nama nengete one week of application. Mm-hmm. Nima apply nati nani verified budget nini basari susu monthly. Yeah. With my committee members. Uh-huh. Na saini nani kuma by Monday. Mm-hmm. Comrade for Comrade niki nukitena hivyo. Kiuni kini kingi. Pena program nendele na kumirano yu. Of which niku that they implemented before the end of this month. Students bingi siya kisi ye, where they are mostly maekala hostels, let us hit our hostels. Yeah. Ayingi maekala Thika Road, Kawaskari, Kasarani. Mm-hmm. Angi maka wakona tau ningara, angi maka ika Githurai 45 na Githurai 44. So, nene niena school tu miembasi. Mm-hmm. Si enda security students. Yeah. Kwa cha, na si marunga ingiwezo. Mm-hmm. Na isune program with kwambe as soon as possible. Nina galao some information ni. Any mini or quarter already. Yeah. So it is in the final stage. Mm-hmm. Na students in Mego that may ferry it from the campus to Kuala Mekala. Deliga KCA University, most of the business tenders see our only to near outsiders. Yeah. Okay, they are like KCA and M-Pesa, but the owner of the M-Pesa is an outside. Yeah. Okay, they are KCA and a big shop, yeah. Wholesale, but it they only to near outsiders. Elana tuikie president ona during my elana ya kasu ya ringin ceremony. Uh-huh. Na promise the students, businesses, ila ziwa school sio onde. Nijo kitu mini yabada na kuchambio ni youth agenda. Uh-huh. We are business students. Yeah. Na yuki nukula tulu wana kweka nikandu realize the youth agenda nikana. Tuambe nikwe kundi se biashara hithi tuwe ba campus. Uh-huh. Biashara isu sio onde ila zi KCA University or you na wenda uka. They are owned by the students. Okay. Tuama nengie mwana maapply, tuama veti, if you are able to run an M-Pesa. Twinenga student wezu, uh-huh. I run, badala ya kuhibuwa za mungu wanza, okay, kutoya ice cream school. Ice cream ni kwenda, you need any training ya kuta. So, I've done so much. Uh-huh. In the university. Okay. Not only in the university, in Kinane Sokrao Nima, the chairperson. Uh-huh. Of the private universities in Kenya. In Kenya. Yeah. So, kila tu wikire nisi ndo mbinge. Yeah. Na, ndo na kwa asia, inu, hiyo term ya kwa ya mbe, kwa ya ni president.
ne ngutunge students mobea nda cooperation we like it for saying not we can be land but we have a lot of opposition lakini mana nungu kumetela wona we can be land na mtima doko siana city riot ila magoa unokia banga kwenda kuongela busy wa private universities ma government sponsored students ni kwa tena wonye triku tv ni pia kashu tuweka press tuje magoa aongela busy idio the comrades kila pande in the whole country we would meet in the Ministry of Education to demand for answers na bizi tunaongea so that is what we call servant leadership ukweza pe mundu ukite campus na esomega through kutewa ona ngombe kutewa mbui kwa school la monga la msala wakana ka mama nchege kasome kega tuke kindu training isi ndo nini hizo wetedia kana but wetedia basically what I think na msi yule msi yeah okay so we have done so much and ndonge anga imwe ya pamwe na students yeah mundu e bwana Joseph Sila emavina kwa mavinda tuwe tuona imanisho nene sivi kia kwa kumbilo ni mundu makonetie ukabila tondu unao etapa umbene labda nata utona kuneni ya tuimina unene ni witu kiyo ni cha umundu utona kuneni ya nduwata ni kwa tia as per now the current situation ukabila niwezi eto we challenge kinene mundu sasa katika usakuani kuitwa baya university na kiendo kila tunaisi kana ndio sisi yake na kitawa ndo es nikana tu isaidia na tu control kabila usu ndio lot of mere means ukisaidia na tu ania toka asia ila ni commission we have so many tribes for school tuna tribe koyo akamba zaluo all the tribes nebati ni mbingi mnovo kune ni twice kana katika constitution twasi apekewe rule isu wese kwedia kana katika commission ile kusapua ni akava kabila isu sionde e kana wese ndia ila ni matters of na paike ndepe na plus 1 ni umwe students ni mbingi la si apply ya nondo baya kuito commission ukita ku apply ya apply na wenyango wewe kuto asia kana for us to cap that challenge ya kabila kila tribe inengwe representative wao katika nini katika commission ingana ile kila mbano wa kabila lakini yupo wakati wa kwa challenge kinene kwa kweli ya nivokie tu abendo wa constitution kwa sababu ya tutumia delegate system yeah a delegate system yoka ya corrupt everything in fact for comradeship ko revive kiuni kendo kwa moto na ateta mno kwa ya asia tuenda that delegate system ipetango okay ipetango pia mundu uko kelea katika kebela usakuwa ni tosu president ni mundu mwenye na mwana katika university na president ile kwa usakuwa as per the will of students the majority wins na yuko kelea yu usakuwa ni usu weko yetu hizo na nziesu ya delegate system no manipulate we very easily okay so the elan delegate nundo ni delegate 167 commission baya elan school ni ko interfere dean of students no ko interfere vc no ko interfere pe mongo la me kwenda we say they are like tunaye na situation kana ni me kwenda weki ya mtu wangu no say we they are mayo sumbo kama lama asia tu yekeo lama asia vc ni to kuongea wese mtu wende ndiye via aita tena monoko lakini mimi as a gentleman na ngina uunga mimi yoneni zawa serikali ndonga maunga mea baba yende tunaweza kwa ni menda amesi ku at some point ni ma 20 ya kuntafia na usa kwa okay said the land delegate ni message number 167 mena 67 delegates more ma make it up through ukona ni mwasi yake veka. Nondo like if you are 4 candidates, mwono nda soko wata nziro. Mwono nda ana ndo maa kwenye nda na atano meopita. Uwe wakwa atano, uyongi atano. Na mwono wakwa ata 67. At the end of the day, menda mwasi yake veka. Okay. So we are demanding that, esu pia ni request. Yeah. Si data comrades, tuwe na association miyotete ya kisia comrades. We have representatives from each and every university. Yeah. Ila tuwa kwa asia kana.
ni talk when the system is here, delicate system ni patango. Yeah. Na as we talk we kwa ni kotini. Yeah. Ila it is yet to be decided. Ni ndo kwa tiyo unda tiko imu mundwe Joseph Sila ni kana tu ambu sembo diu muoni onda tika nini tu isoke dia ni kana mu kemutu nenge ndeto si amu dia na tu imino nene ni wito kiwi oni cha umu nani musi ese mundwe lika na kana tuende unene ni serulua mundu makone tia utongoi kuma isioni siki vabu kanga ni na muno muno ndi no imanyesio situ nene vande tu ya Kenya. Kwa mwanda msaisa mwendo wanti udocha ingi ndi ni uneni ya witu kiyoni cha umu ndi otondu ni na kwa dhava umbeni tuseo kwa kumundwe Joseph Sila tunambeta uthiuthi umuoni vyo nguyo na mina kuendea kunena yonua mungu makoneche utongo ndi ni uimanisho situ ya nene ya kusu system ile na itiwe ya tuwa bendwe wake la kitase paya skundu ni kwitu kana ma universities nitu endana kendu kitu wa comradeship. It went an initiative some being mono. Yeah. Time president wambiwa baweta. Yeah, comrade for a comrade. Mm. Na ni kanawe say the apena that comradeship can do delegate nini delegate nini formal sakwani. Ni kwenda yeto bini ya mono. Idiata comrades. Nondo ni very easy to manipulate system isu ya delegate. Yeah. And na day kwani continue you. Ila tu na mheshimiwa babu wino kwende na tutae desi ni umwe kati wa comrades ni umwe kati na ito muno na tutae desi muno katika kwani na utanu witu ni tutungiwe ila popular vote we say there kila comrade na right your vote ni idolo kwende. Yes. Okay. Mundui Isaac Wambua. Kubikia kuni changamoto siwa hithi tuiku hata na yendoku hata nisi changamoto na ndito siya kusia mudhia ni kana tumine kukila liya kani kodi ya in leadership mdwe sawa kwa sa any challenges ya sure like, okay as a way that uongoze it or the rupa tingwe ni challenge then wele kwa that wezi uongoze it in the wrong direction kwa unasi no be that our challenges mbingi like students ni me thana more expectation than what you promised. Na kwa uno nasie po students ya muwithi ya mundu and a personal need na mtu wanaku that we able to raise the personal need itself. Na hivi ya yupa u no mundu siwa ilo mweleze ni asaindi ondo utu wanaku ikalani nake ni kanyata kese kuwa na kiongozi nake tuwa mwenge kule lakini no avendu kie marumi ya hata mwesu. Chake ili no wana noto no you present agenda to the administration. Yeah. Na hivi the administration is very dormant implement such an idea. You'd like no the bala lambe ku champion idea ya kuwa computers January. Na umu mwende ni July tunaisi ya kusi wa May. So utili ya like kether nivoka o student leader we at least nde so much strong na u end up kutha u frustrated kana uka thatu ni administration na ili ya kuika undu. Na wame makuika ya administration tiyo ya fall student leader ni wabaluka. Kwa una sinetu kwa traa o challenge ya administration kwitha mevri slow ku implement maundu o students themselves saa ingi o government tondu magone anda kwa ngadabisi. Kwa thenane wetha hao mingi na hindi tasi ya nundu leadership vitha hao na yo no utoni kuma kwa angai tuitungi angai mwea nundu na wetha hao kikiru witi. Wambia ni kwa ranisi na ndeto siyamu na siyamu ya na toto noto vya mwika labda atongo in na mwika muno muno like the totongo ese na labda mwikongi ba yele betani okambo kusira ise kiwe ni chaumu ndi natoto na kumududhi amwika kendu kimwe agane nele specifically kwa mwika alama okamba neto isiye kwithi ya amwika ingine taite muno thirumi andarati ango ingine malikite muno moko kani ango ingine malikite muno kamisu tuketa kanusu angine malikite muno kwika mungu mwingi matre masio na matre kuwa divali maisha na maika. Ivimbe kindu chambe ningu kulia wa ndo alama akaundi ile ingi Machakos na Kitui muko na kiratu kwenda kweka na tuwa ambiye makuweni. Ivi nitu kwitha na kindu kita wa National Prayer Day to organize it between my friend ba Joseph na some other leaders from Kibwezi West. Alano student leaders. Na tupangi itekana tuitha na annual prayer day ya kilamwaka kwa my youth. Chitu kakubwaja mayuthi, lakini together na 3-day event ya kutoka mbila wa mao, wa moko volleyball, na together na games. Then the climax itself, balani awarding, together na prayer day. Na kinduchuki rani wa purely ni mayuthi.
ugethe nginao pastor oloku preach to us are the best youths. Nukitha nitu with anama pastor anama CEO na the students. Yeah, sure. Yeah. So, isu ni initiative imu tukwa mba kuga imu vandu wa mwata anduma youth itu keti kila nanesa. Nundu tuisie kuithia. Tuwa chonga munu, tuwa ligamu kukani munu. Tuweza kuenda kuitha na tuendelea na tuputu mwana ini atume. Na atumia alame kuitha mea ngozi. Tuwa hivyo nde, nibe kwa hivyo ngozi maa next. Kana future leaders. Yeah. Kwa huu, ndono ukuli aluma mwika ni tuige biti maishani. Tuige biti masomo ni. Nundu masomo na mwato wanobi ndu wakamba. Nundu tutaigete biti ukamba, ukamba mbuwa ya kuya kuitu ni sisono. Yeah. Kwa huu, tuige biti ukamba ni na tutaigia biti tukili. Isio ila tumete. Ugele ya yu, ta Joseph, ogile kisio kila chako kwa nithani village. Na wanjo kile village ila ya kuitu. Ni make sure o majudi alame rumena alika mendara tine. Na ke make sure makuo mena alika mehara tini. Nitu oke lani. At the end of the day, nisa kuthi atukilije makuwe ni yonu. Na maisha mazende ya nesa. Okay. Thank you sana mbundwe Isaac kwa mbua. Nikuwa atia amwika maitu ni mwasa kia mbibalawi ila nenge. Nikuwa atia ni njeto siye na lato. Thank you sana. Asante sana. Mbundwe Joseph Sila. Yeah, njeto siya mbia. Na toto nota kia mwika maitu. No, nasi kana. Iye ni pindani lato kwenda mwika wisebia ni mwaka. Ni mwaka frontline. We said they are more and more killer. To work in a media coin. Like a trailer event, you were mostly to organize it. La President Wanguava Walter. Yeah. Na, it will get a prayer day, your youths. Lot of quit, Nipia, it will quit ya, or say this is Kumaqua at all. We are not my two. Now, Quema, Quene County, not quite a group. We said they are not to work about me yet, and my youth. It will end up what a name. Tuwe na siyama mbingi muno, siyama youth kwaya. Kila tuwe ndhaana, tuwe na makuwen, youth, forum. Yeah. Tuwe na mbingi muno, wana siya forum mingi siya Kibwezi West, weza constituency. Yeah. Kuhu, nituwe theta tuwe nda youth mwa kibamwe, tupata ni. Na kendo kila mkututhi ya mayouthi baayanza. Yeah. Nekana tuwe kiviti masomo ni, because that is the key to success. Ina via tuwe kaolo ni nkai. Yeah. Mundo nenge tiotoa ilo tongi ya nkai mwea. Mundo wa dhaayo. Yeah. Okay. Na nyindia tonga mwea mwono. Yeah. Na njio vikabu. Karibu sana mundwe Joseph Silaindi. Na mundwe ya Isaac Wambua nundu wa kufadha ilungu. Yenju nakuka kwiti kila kunia ni nanaito kiwio ni cha omundi tuimwe ndio tongo. Imuseo ni museo ise mwendo lilika na kanavani liyu. Utewa wakwa ni ma president. Wa KCA University. Kalikuwa ni swingi ni wa Mount Kenya. Nge. Ni mwende ya kilevi ndeseo mwende mungu kumeo. Mwakisha kanani mwavikia uwa tani ya mwika maito kwa nzela ili teneke hivyo wa mwika maito nimesie kwa kuma natumi wanda wa siya kumila. Na hindi musiaise mwanda nungu wa masa haba univoto wa kunianzo mandi. Mwe mwanda nungu wa kuyumia ndomu na kweti kila kutambani na ito kuma mambile ilio ni ginyaba usaita tu ni dhambama. Vuma kwa masetu anita wa Jimmy Wambua na tuwe na ke Joseph Sila ndomu na Isaac Wambua.